Nimegundua mambo mingi kwa hii Meru hii. Na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msikuse mlima. Lakini tumekuja mlima ajeguzwa, nimetumepiga hata picha mlima iko sawa. Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, tuambie mlima bado ajeguzwa iko sawa. Haijasonga mlima iko sawa. Ama namna gani? Si namna hiyo. Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru. Kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane. Na tuwache kitu inaitwa ukabila. Na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine. Na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu chini ya inji yetu tukue watu tunajua ya kwamba inji ni ya wananchi wa Kenya milioni ya 50 bila ukabila. Tunakubaliana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa Meru sasa leo, na hata tumekuja na vijana wengi ya wajao hapa, na nimeona wasichana wako hapa warembo. Si tutapita na wao ama namna gani? Na hata nyinyi mjipange muone wasichana tumekuja nao, mpite na wao ama namna gani? Sio ndio maneno tunataka? Lakini maneno ya ukabila jamini tuwache. Hii shida ya ukabila ni mbaya sana. Na mimi nataka niwaombe hivi, nikiongea nikiwa hapa Meru, watu wa hii mlima hii yenu mnasema mlima, hawa ndio wako pembe zote za Kenya. Ukienda Lodwar utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukienda Bungoma utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Sasa hawa ndio wana Kenya kamili. Tunaelewana? So tuwache kitu ya kusema ati oh, sisi watu wa mlima, sisi watu wa bonde la ufa, sijui sisi watu wa wapi. Tujifunze kusema sisi kama wa Kenya. Sawa jameni? Na hata kesho ukipata uongozi, hata uiburi ya buri akiwa rais kesho, hata sema yeye ni mtu kutoka Tharaka Nithi ama kutoka Meru ama kutoka kona fulani, anatakana anasema mimi kama kiongozi wa Kenya. Hata mimi mkiniona hapa Sudi, conference yangu niko na watu wote, niko na jamii zote, na mimi ninaheshimu jamii zote, na ninawagawia basari jamii zote, ninawafanyia kazi kwa uwaki jamii zote. So tujifunza kuwa wa Kenya kwanza ndio tuende mbele, ama namna gani? Si ndio? Yeah, ongea tu lugha ukiwa nyumbani ile ya kujienjoy. Si ndio? Ukienda Rwanda uulize ati oh, siasa hapa ndio inakaa, na mtu anakuambia wewe achana na sisi kabisa. Kwa sababu ile maneno waliona iliwapatia wakarudi wakajua ukabila na ujinga haisaidii chochote. Na ile maneno tuliona 2007 2008, kuna mtu mwingine anataka turudie maneno? Sitakuwa ujinga ile ujayo na siku nyingine. That's why hatutaki kiongozi yoyote ya kusukuma watu wake kwa kona fulani. Kiona kiongozi anasukuma watu wake ati oh, sisi watu wa mlima, oh sisi watu wa mlima, don't push your people against Kenyans. Sisi wote ni wa Kenya. Na ndio tunaona ile kitu tulifanya bunge, si hatu tulifanya kimsa. Tulifanya kwanza kwa sababu tuliona akienda kupiganisha sisi, na sisi hatuwezi kubali kupiganishwa. Si ndio? Ama nyinyi mnasemaje wananchi? Hatuwezi kupiganishwa na mtu mmoja, yani one person. Kwa sababu ya your greed, unataka kusukuma watu wengine wengi kwa kona fulani, hati sisi watu ya mlima, sisi watu ya mlima. Hiyo wewe ni kiongozi wa Kenya. Mimi ni mbunge wa Kenya, nikiwakilisha Kapseret. Unaelewa, sikia statement vizuri. Mimi ni mbunge wa Kenya, nikiwakilisha Kapseret. Haimaanishi ati mimi ni mbunge wa Kapseret kwa Wakale. Wewe umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha wa Kenya wote. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi. Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini. Na tuseme tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima, na heshima wa Kenya, na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya.
Tunakubaliana hiyo? Yeah. So tuache mchezo. Ikifika saa ya uongozi, tuweke ujinga kando. Na tuongoze watu wetu kwa njia yake. Ama nyinyi mnasema nini watu wa Meru? Si ni hivyo mzee? Eh. Sasa mimi ningekuwa nasema mimi ni mkale, ningekuja hapa Meru. Si ni ujinga ile ujayo na siku nyingine? Eh, ni ujinga mbaya. Hata hiyo sasa nataka niseme pongezi sana. Niko na wageni wengi hapa.